Inshallah mwaka huu tuna mipango mizuri tumeweka sababu ulituchagua tuwatumikie. Na tumefanya mikutano ya public participation karibu 50 kujua wananchi wenyewe wataka nini ili tuwatumikie tuwafanyie mambo ambayo wenyewe wataka sio mambo ambayo sisi tumefikiria na sifa zetu. Kwa hivyo inshallah mwaka huu tuna mipango mingi. Mwanzo boti tutaisimamia vizuri mzee tutakuhakikishia. Tutaandika kadri ya kutosha. Na kutakuwa na mawasiliano na namba itawekwa ile simu ya emergency watu wote wajue ni gani ili wakihitaji mali popote hata mtoto mdogo atakuwa anajua hiyo namba kwa kitwa. Yalipotokea maafa yale ya Ndau na yalipata mheshimiwa Shekwe Kahale maarufu Jumanati. Boti ilipozana alipata watu wa familia yake karibu 5. Wakawa wameshika ubao. They were floating. Lakini kila masaa ikipita wale watoto wadogo wachoka wanaachilia wanaachilia mwisho akabaki yeye peke yake. So you can imagine the pain ya kuona family yako wanaenda moja moja kwa na maji. Ingine ingekuwa kuna boti kama hii inazunguka pengine angeweza kuokolewa wangekuwa watu wameona wakaokoa. Maana hakuzama pale pale walizama pale masaa. Kwa hiyo mzee boti iko na nguvu sana. Na sisi pia umetutia haya itabidi na sisi tunue nyingine kuongeza ili maji yetu. Nacho chombo kimoja kama hicho cha serikali kinasimamiwa na idara ya Kenya Maritime Authority lakini hakitoshi. County yenyewe ni kubwa na kwa hivyo msaada ambao umetuletea leo unachangia pakubwa kuokoa maisha na manusura wakati wa mikasa kama hii ya bahari. Pia kuna vyombo ambavyo serikali imeleta na wakati wa dharura zitatumika kwa kazi kama hii. Kuna chombo cha immigration department na zile za police. Kwa hivyo tukishirikiana na county government tutaweza kuwasaidia wananchi. Tafenda pango sisi kuleta sada ya bara kutengenezea pamoja na serikali ya Lamu kutengenezea jeti kila pale. Habari ya drugs ni baya sana, sisi yote wajua na chazidi sana, napata kutabu watu natikwa toto ya maka kumi iko kisu pamoja. So kwa nini nataka drugs sasa? Si makosa yake. Ile drugs sahili patikani, tunakocha kramu.